Wazigula we anguwe dunia isingwa ino ya mlungu. Dunia ambayo ijaliwa mengi maajabu. Delo mnamie msule hano hekipindi chetu cha Wazigula Tajiri. Nonga kizungumzie jambo kuhusu ine sikukuu ijinkile, sikukuu yo kuchinja. Waturuki waleta mbuli, Waturuki waleta mbuli jamani. Waleta maajabu. Watu wadia nyama mpaka wazitila. Eh? Chonga kione. Ine nyama ina faida, hegu ina hasara. Ilina uhatemu wakani wakeza. Hegu cha kubali, hegu cha wale mera. Nsue wenye. Kwa sababu wakiletela mbuzi, magoto, ngombe. Eh? Ina maajabu. Kitena mioka onia maajabu yake. Use kualawa. Unsinye ufuatilie. Welewe, no hegu na simu yako acha tika kunganda. Kitena mioka sinya maajabu ya Mturuki. Mturuki kaleta maajabu, kite kuno. Suzi, for some Suzi. Suzi. Msuzi mie mkatiyo msuzi. Msuzi, msuzi fosa. Msuzi, msuzi. Msuzi, msuzi na mpate ana msuzi. Mayu msuzi mie lenye lakuna. Msuzi, msuzi fosa. Msuzi wa. Msuzi. Mpisha na. Ekuna yuwa hii. Msuzi wa. Wena msuzi. Onani? Suzi, Suzi, kwasa msuzi ba. Lala msuzi. Na mina kwenye kwa tatemna. Lala msuzi. Msuzi mnambai. Msuzi, msuzi vugula. Ba msuzi, negi loko msuzi. Msuzi negi loko juwe. Vugula msuzi. Wem susi, susi fuku. Dam susi, ah tayari, kuna tayari kuno. Ah, wana kuno sani mwaka ulem truki kada manja maji abu jamani. Miasi na hiwa gambira ni. Kiti alowa si kuno kika sini vine vitu kovia mturuki mturuki katenda vivihi. Mturuki katenda mbwani. Mwenye afadhali nyune hano uyodu. Ngoja kimui velo ya gaze. Ehe. Nyanguwele katu. Kwa jiriani. Hano si balanga kare. Kutenda mbwani mturuki kutenda mbwani. Mturuki aseku izana ho. Aseku izana ho kwa jiriani kati mturuki kala vya maja bumu na mwika ya wanfo shere kia nyama. Kwenyela. Awelewe, kwenyela. Kwaniwe mnyangu kukuha ngombe nyigahi, kupata nyama kiasi chani. Nisi pata ngombe mjima. Eh? Awelewe, kudia zeze. Fide tonge nyama, tonge nyama. Msuzi. Uyo msuzi nyuhi. Msuzi hafo salo, msuzi fosa. Fosalo, msuzi chikuone, msuzi. Msuzi kufosa. Hangi ambila. Awele. Eh? Nidamanya ndima nkulu sana. Msuzi kudamanya ndima nuko kwecho. Msuzi, hembunga ambila kudamanya ndima ni. Msuzi, msuzi, msuzi nukolo nge mbuli. Mturuki, oe. Oe.